Mimi nasikia huko nyuma watu wanapigwa live bullet, ni matia gas zinalipuka nyuma yetu. Nilisikianga tu nimepigwa na kitu kwa mgongo. Kushika nyuma hapa hivi kwenye nilikuwa nasikia uchungu, kumbe ni kishimo. Kuangalia kwenye nilikuwa nimebend, kote kumejaa damu. Kumbe time nilifungulia trouser, nilifungulia damu. Risasi ilipita ikakuja kukwama kwa belt. Intestines zangu zilikuwa affected almost 2 meters. Kutoka hapa kwa mgongo kushuka hivi chini sikuwa najifeel hadi hapa kwa miguu. So nilikuwa naanza kujifeel tu kwa miguu nikishika hapa hivi. So my name is Abed Muli Kioko. So I'm 25 years old, a young parent. So mimi nimegrow tu hapa mtaa hapa Nairobi. Kwetu tuko watatu. First born ni msichana, second born ni kijana, and then mimi ndo last born. Nilifika form 4, kutoka hapo hatukuwa na fee. So kutoka hapo ni kuhustle mtaani. So nimeelewa South B. Nikuwa tu like siwezi sema for long, like tuseme like 3 to 4 years hapo tumekuwa South B. Then kutoka South B tulitokanga juu South B hiyo time ilikuwa ghetto. So ukiangalia ghetto inakuanga na many accidents, si moto, si nini. Mambo ni mengi. Pia kuna kampani mbaya huko ghetto. Ukiachilia watu wako watapotea. So tukatokanga South B. Tukakuja place inaitwa Chang'ombe. Chang'ombe iko along Mombasa Road. Kando ya Kabana hapo. Kuna ghetto ilikuwa hapo ilikuwa inaitwa Chang'ombe. So Chang'ombe hatukaa sana like pia 2 to 3 years hapo. Then Chang'ombe ikabomolewa. Chang'ombe kubomolewa tukakujanga pipeline. So tumekaa pipeline kutoka 2011 hadi nikamaliza shule, wazazi wakikaa pipeline. So hadi mimi nikumaliza shule nimekuja nikakaa bado pipeline, nikarent pipeline after form 4. So design si tumeelewa design. Wewe kama umemaliza shule uko na mikono unaweza jitafutia, ingia hustle kama wanaume wengine. Siingilie ati into crime ati ufanye nini, utoke mtu uibie mtu, no. Mimi sijaelewa na hiyo. Na mimi nimeelewa design naona mwizi akichomwa. So mtu amelelewa akiona mwizi akichomwa, unaona vitu zinaendelea kwa ghetto. Most of the time unapata watu kama kuingilia into crime ni ngumu. So mimi nilimaliza form 4 2019. After 2019 nikakujanga Nairobi. Nimesomea primary Nairobi. Secondary ndo nimeenda Ushago Mboni, Makueni, uko ndo home. So after form 4 2019, 2020 nikaanza life mtaa ku Nairobi hapo tu pipeline. 2020, between 2020 and 2024 nimehustle Nairobi sana. Design mimi najua mashimo tu pia mingi. Because ukikaa Nairobi utajua Nairobi hakuna kitu ya bure. Unahitaji ufanye kazi, ubuy food. Unaona? Unahitaji survival. Unahitaji pia kuvaa. Huwezi tembea tu ndege. Na pia hizo vitu zote zinahitaji pesa. So mimi kitu ilinifanya niingie kwa hustle sana ni unaona mimi nikiangalia background yangu iko fiti. Pia naangalia watu wa kando yangu si ati wako fiti. Si zaliolekanga huko mbali, Kericho na huko. Bro na yeye niko na yeye mtaani. Bro pia yeye ni hustler mtaani. Pia yeye anapiga shughuli za kampuni. So nikaonanga nitoke nitafute kazi ya kampuni. So makazi za kampuni si ati zimekuwa unapata kazi instantly ukienda kwa kampuni. Kwenda kwa kampuni inamaanisha unaenda kwa kampuni hapo nje asubuhi. Wakichukuana asubuhi, kama utachukuliwa ni sawa, usipochukuliwa unaenda mtaani, unatafuta kazi nyingine. So kampuni ikikosa kujipa, pia mtaani pia kulikuwa na mahasol kama kuhamisha mtu. Kama kuna nyesha unaweza beba maji, ukaenda stage, ukaenda kwa shatu miguu. Yeah. Mfanya hustle mob. Hustle ni mingi. Kuna pia time fulani
Kazi ilikuja ikapotea, ukapata kwa kampuni watu ni wengi, wanachukuliwa na ile kujuana connection. So mimi nikatokanga Nairobi, nikaenda Kangundo Road. Kwenda Kangundo Road kuna place inaitwa Mutalia huko. Nikaenda kufanya kazi kwa Kware, kukata hizi mawe. Kwa kukata mawe, hizi zenye zua zinakatwa za block. So hii mashine ya kukata mawe inakuanga hii upita kwa reli, juu ya reli. Umeelewa? So na hiyo reli ni adjustable. Umeelewa? Design si ati imeshikana. So ni pieces. Pieces unaweza pata kama pieces 3. Pieces kubwa 3. So hiyo mashine ikishapita kwa hii piece imekata, imesonga kidogo, sawa? Imeenda kwa hii piece ya pili. Hii piece iko nyuma itabebwa iende ya kwa mbele. So kwa pia kuko kwa Kware kuna kwanga kazi ni tofauti. Kuna kurushia mawe kwa lori. Mawe lori zimekaa lazima zirushiwe mawe, na hiyo ni kazi yenu pia. Haya, kuna kukata mawe mweke kando, hiyo ni stock. Stock ya kama kuna gari imekuja inataka kama dhao, itabeba kwa hiyo stock. Haitakatwa direct, ati ikatwe saa hii kirushiwa. So hiyo time kulikuanga hakukuwa gari kwa Kware yenye ya kurushia mawe. So hiyo time tunakata stock. So tukikata stock huwa tunajipanga line nyuma. Mashini ikikata, nyinyi mnatoa hizo mawe mnaziweka nyuma. So hii mashini ya kukata mawe inakuanga na blade 3. Blade 2 zimesimama na kuna ile yenye hapa chini, ya 3 ya hapa chini. So siku moja hiyo mashini ikikata mawe, kumbe hii reli ilikuwa kuna mwenye alikuwa ameekelea mawe juu mali hiyo reli inaekelewa. Kama amechoka, si mashini inaenda mbele, yeye ana shughuli ati inarudi nyuma. So kuja juu, hii mashini inanga brake. Unaona? Hainanga ile brake instant, unashika tu pole pole. So vile ilikuja juu, hii mashini ilirudi chini. Kurudi chini, operator alishout. Akasema tokeni. Huyu mwenye alikuwa kando yangu akarudi nyuma. Mimi nikarudi nyuma. But nikirudi nyuma, aka machine kenye kalikuwa kanakata chini, kalinikwaruza mguu, vidole. Si kwaruza sana. So the problem ilikuwa mwenye alikuwa kando yangu on the right. Badala saa ya kurudi nyuma, yeye aliruka mbele. Akapatana sana zile blades zimesimama. So huyu msee ukatanishwa. Hiyo ukatanishwa tu ma pieces. So tunaona tu damu imeruka. So hapo mashine nazimwa. Mashine kuzimwa, huyu msee mwenye alikuwa amekatanishwa, pieces zake zikachukuliwa. So kazi ya Kware hainanga insurance. Design unaweza umia ukalipwa. Umeona? So ni tractor ichukuliwe hizi za kuchimba hizi katapila, chimbwe shimo. Umeona? Huyo msee aende arushwe hapo. Umeona? Kila mtu arushe kamchanga, hizo mikosi zisikupate. Huyo msee azikwe hapo. Hiyo kazi iishi hapo. Mwambiwe saa mwende home. Saa mtakuja kazi the next day, blanda imeingia. Na tukafungia kazi hapo. So what happens ni mtu akienda kwa Kware huko, hizo majob za huko, like mostly hata watu wenye tulikuanga na wao huko marafiki, unapata watu wengi huwa hawaambii watu wao wanaenda huko. Juu hadi mimi mwenyewe mimi sikuwa nimeambia mtu naenda huko. Mimi nitokanga tu kwa nyumba nikaenda. Sikuambia mtu. Sikuambia mtu ati naenda job mahali nini. Mimi nitokanga tu nikaenda. Nikakujanga huko majob. Nikakuja nikafanya kazi huko. So vile accident ilitokea, mimi nikatokanga huko nikarudi mtaani. After 1 week nikitafuta job. Nikakuja kuangukia kazi Kapoils. Kapoils iko along Mombasa Road. So nikakuwa Kapoils, nimekuwa Kapoils tangu I think 2021 hapo. Nilikuwa kwa department ya packing. Nilikuwa kwa side ya baking powder. Baking powder mimi nilikuwa side ya packing.
nilikuwa paka. Kuna parking, kuna huko kwa machines, na kuna pia parking ni area mob. Kuna wenye wanapark kwa hizi pepa ndogo, kuna pia wenye wanapark kwa macartons, kuna wenye wanaeka ma stamp number huko, so vitu. But me specifically nilikuwa kwa parking. So after kuangukia kazi Kapawels, by 2022 nikakujanga nikapatana na wife, nikapatana na bibi. Kupatana naye tulipatana ngadi online. Okay, ukipata job kama Kapawels ni place imetulia. Kama una maintain discipline nini, hamtaipatana mahali na mtu. So kuchujwa ni noma, huwezi chujwa. Not unless sasa wewe ni mtu wa misbehaving nini, mambo mingi. Kuchelewa nini, hizo vitu. Maina. Ama wizi pia. Ukiiba huko pia, kwanza utarushwa nje. Utapelekwa kwanza cell kwanza, kitambo ujulikane kama utachujwa kwanza. Malipo iko fine, si mbaya pia. Accommodatable kwa kijana, anaweza lipa nyumba, anaweza jimaintain, anaweza buy nguo nini. Unaweza pia kuwa na familia. Si pia mimi nilioa tu niko watu hapo. So 2022 tukapatana. After kupatana tukaoana. Hatukuoana na harusi, tulikalishana. Tukaamua tuoane hivyo. After mwaka mmoja, hiyo ni 2023, tukapata ball. So kupata mimba, tukasukuma, tukapush. Though life imekuwa very hard. Lakini si mambo si rahisi. Juu unakujanga unapata pia kuna time kampuni iko down, sales ziko chini. Hiyo time pia unajua as a casual worker unalipwa na days zenye umeingia kazi. Kama hujaingia wiki mzima utalipwa. Unaona? Usipoingia mwezi mzima utalipwa. But sidhani kama unaweza kosa kuingia until mwezi ishe. So tukapush until 2024. 2024 ukikumbuka vizuri, hapo mwezi za kwanza kulikuwa na strike ya madaktari. So hizo miezi za kwanza ndo bibi alikuwa kuja kuzaa. So ilikuanga on 20th mwezi wa 3 ilikuwa job. So bibi unipigia simu, ananiambia saa mali imefika, nasikia kuzaa nini. Nikaitisha ruhusa, nikaenda kwa nyumba. Kufika paipu, nikapata bibi hapo, nikampeleka kwa hospitali ya Kanjo. Inaitwa Mukuru. So hiyo hospitali ya Kanjo tukakaa hadi usiku saa 3. Saa 3 nikaambiwa masaa ya wageni imefika kutoka. So kufika kwa nyumba nikalala. Kulala around saa 8 hapo, kielekea saa 9. Ndio Mukuru alinipigia simu. Akaniambia hebu kuja. So mimi nikatoka. Kaenda. Security hapa ipo kwangi mbaya vile. Iko fine. Because unapatanga 24 hours, 24/7. Watu hata wanapika chapo. Hadi usiku wa manane unaweza enda chapo hapo chini. So like security iko too fine. So mimi nitoka naenda huko saa 9. So nifika Mukuru naambiwa mpaka nihamishwe juu imeshindikana. Okay, kitu ilikuwa ni hao madaktari mimi na hawakuwa. Wenye walikuwa wamebaki ni ma students. Juu madaktari walikuwa wamegoma. So ilikuwa imeshindikana kwa hao students. So ikabidi niambiwe nichague hospitali mbili. Mama Lucy na Jumuiya. Jumuiya iko hapa Huruma. Ni private. Ama Mama Lucy. So wakapiga simu Mama Lucy. Piga simu Mama Lucy ikasemekana pia hakuna space. So wakapiga simu Jumuiya. Jumuiya ikasemekana kuna space. Wakatuma ambulance. Ambulance pia mpaka ilipiwe. Kalipia ambulance. Tukakuja mpaka Jumuiya. Fika Jumuiya walimpokea vizuri kwa emergency. Akapelekwa mpaka maternity juu. Nikaenda nikalipia everything, kila kitu, registration, everything. Na nikapanda juu kwenye alikuwa. So kufika huko juu ndo tuliambiwa nao madaktari. Juu kulikuwa na daktari. Hiyo ni private. Tuliambiwa mtu agiza mara ya kwanza mpaka akatoa hiyo maji. Maji huwa ijikati. Hiyo maji yenye hutoka mpaka ikatwe. So mistake hao walifanya hawakumkata maji. So amepush siku mzima hadi no progress. So kufika huko akamkata maji. So kumkata maji akakuwa na akapush kichwa ikatoka na mtoto ikabaki sasa mwili. So after kitu kama 30 minutes tukaambiwa mwili imeshindikana.
Sasa inabidi ni sign mapepa za theater. Najua tuko tumewana na harusi. Sasa inabidi tena nipige simu kwa mama yake. Yani amelelewa na mama yake peke yake, mzee wake hakwangi. Alipasi. So pigia mama yake akaniambia ni fine tu, kama imefika mahali anaweza katwa akatwe tu. So many people wanapitanga surgery na wanapita tu. So ikabidi ni sign. Pia yeye nilimuulizanga, nikamuuliza unaonaje? Yeye akaniambia tu ina noma, we sign. Kama ni do tatafuta, najua una do lakini life kwanza. So ikabidi ni sign hizo paper. Pia yeye akasign, akapelekwa theater. By good luck, Mungu ni mpoa. By saa 5 aliingia theater asubuhi saa 1. By saa 5 alikuwa shamaliziwa. Yeye ako fine, toi pia ako fine. Kila kitu ikiwa fine. Na nikashukuru Mungu sana. So wife akakaanga OC for a period like 2 weeks. So hizo 2 weeks akikaa OC, si ati ilikuwa ni lazima akae OC. Alikuwa anakaa OC ndo nitafute do. Unaona? Tafute do ya kumbila. Unajua ni private. Private jua kitu ya kwanza, surgery ya CS 50k. Surgery peke yake. Si hujalipia OC bed, hujalipia nini. So in total, so nadaiwa kama 62k. Unaona? Bed sijui ni 2k, sijui hizo zingine madawa nini 10k. So niko kwa street, mimi nikashowaka natafuta 62k. And good luck mimi nilipata tu do. Though nilikopa watu wenye tulikuwa tunafanya job nao, nikakopa hadi manager wangu, nikakopa hadi watu wa plot pia niliwaambia wanikopeshe. Wale wenye ninawajua, wenye tunajuana hapo karibu. Do ikafika. So kufika hiyo do, after 2 weeks hivi nikaenda nikambill out. So kumbill out, kwa ile bahati mbaya alikuwa anakoa, nikimbill out. So kwa hiyo kukoa tukaacha samples hospitali za testing. Unaona? Sasa juu ni mtu alikuwa amefanywa CS, inabidi tena niende job, nitishe ruhusa, nikuje nikae na mtu kwa nyumba. Unaona? Nikaenda nikapewa ruhusa ya 1 month. Kapoils ni poa sana. Wakanipea 1 month. So after 1 month nikakaa na yeye. But after hiyo 1 month ukapata hajarudi form vizuri. So inabidi tena nikae na yeye bado. Nika extend another month. So ku extend another month, huko job yangu ikasimama. Nikafutwa job. Huko hospitali wakanipigia simu. Wakaniambia samples zimetoka na wife imesemekana ako na TB. So inabidi tena turudi hospitali. Turudi tena, aende apewe madawa. Pia mimi na mtoto tupewe madawa za prevention. So wife, hizo dawa za prevention zinakuwa 3 months zetu na mtoto. So hizo za TB wife mpaka ameze for 6 months. So ikakuwa hivyo, tukarudi tukaendea dawa. Nikamwambia tu ajikubali. Sasa tutafanyaje? Situation kama hizo ni kujikubali tu. Tukakuwa tunameza tu madawa, So kutoka mwezi wa 3 nikakaa 2 months. Hiyo ni mwezi wa 5. Si nimefutwa job. Si ndio? Nikarudi sasa. Huko tu Kapoils. Nikarudi nikawaelezea. Nikawaambia situation vile ilikuwa nini. Wakanielewa. Okay, rekodi yangu iko mbaya. Design ati ninaweza chujwa job. Wakanielewa nikarudishwa kazi. So I think hapo ilikuwa sasa mwezi wa 6 nakuja kushika. Kamaliza mwezi wa 6 tukikunywa tu madawa bado. So mwezi wa 7 kulikuwa na pia mwezi wa 6 kumekuwa na maandamano, si ndio? So time ya maandamano tumekuwa tu locked in kwa nyumba kwa maneno mingi. Until sasa hiyo mwezi wa 7 sales za Kapoils company sales zimekuwa chini. Design in a week ulikuwa unapata tunaingia kama once twice
nategemea. Na hiyo pia mwezi wa 7 tulikuwa na msiba. Sisi kama familia tulikuwa tumepoteza babu yetu, the father to my mom. Alikuwa ameaga. Pia hiyo time hakukuwa do, si nimekwambia hatukuwa stable. Pia yeye alikuwa kwa morgue. Do ilikuwa imetosha. Alifariki tu hivi. Akakufia Kijabe hospital. Akaacha bili ya 500k. Sasa mpaka mclear ndo mpewe mwili. Umeona? Hiyo ni mwezi wa 7 pia. So hiyo mwezi wa 7 job ikakuwa iko fit vile. So mi schedule yangu ya job nilikuwa naenda job hadi Sunday. Umeona? Monday naenda, Wednesday naenda, Friday halafu naenda Sunday. So ukapata hiyo time job iko chini, haiko poa. So I remember ilikuanga hiyo wiki ya 14th July. So hiyo time kulikuwa na history inaenea kwa TV, history ya Kware. Kulikuwa na watu wametupwa Kware kwa magunia nini, wakatupwa hapo. Umeona? Na hiyo story ilikuwa kwa TV. Ajumi nakaa pipeline, na pipeline ni karibu na Kware. So tukakuwa hiyo Sunday ya 14th tukaambiwa hakuna kazi. Tukaamka vizuri na wife, tukaenda kanisa. So after first service inaishanga around 11 to 12 hapo. Tukatoka. So kutoka tukaachania kwa gate ya kanisa na wife. Nikamwambia enda kwa nyumba, enda uprepare lunch. Kitambo lunch hivi itakuwa nishakam. Acha mimi niende Kware. Juu kuna history naona kwa TV na Kware juu ni hapa, acha tu niende nijione. So wife akaniambia ni sawa. Yeye akapanda juu na mtoi, mimi nikashuka. Mimi ni ushuka naenda mpaka Kware. So kufika Kware ni ufika kumetulia tu. Kuna watu kila aina, like kila age. Kuna watoi, kuna wazae, kuna wamadhe. Watu kila age kwa hapa hadi mayouth wako hapo. So nikafika nikapata pia kuna team yenye inatoa miili. Kuna ile team ya vijana wenye walikuwa wanatoa miili. Pia kuna team nyingine wamevaa makoti, dust coat za white. Imeandikwa nyuma DCI. Kajua hao ni gava already. Gava wanakuanga kwa scenarios kama hizo. So nikifika Kware, kuna ule jamaa alikuwa anatolewa kwa hiyo shimo. Like ni shimo. Ni kishimo, umeelewa? Na hiyo shimo ni deep, ni very deep. Na ni shimo imetupwa dumpings. Hapo kuna kila type ya takataka. Ni kishimo tu. Okay, ilikuwa quarry, ilikuwa inatolewa mawe. Kaachwa kishimo kikiwa hivyo. So kishimo kuachwa hivyo watu wakaanza kutupa takataka. Na hivyo ndo imegrow ikiwa sasa Kware kishimo. So mpaka sasa ndo uingie hapo ndani utoe miili, mpaka ufungwe. Uteremshwe na kamba, uende usurvey uone kama utapata mwili. So nikifika mtu wa kwanza ndo alikuwa anatolewa. Kwa hiyo team mtu wa kwanza anatolewa, like mwenye anatafuta miili anatolewa. Alitafuta miili kutoka asubuhi hadi hiyo masaa yenye nimefika hajapata mwili. So anatolewa kwa hiyo shimo juu amechoka. So kuna jamaa wa pili alifungwa west aende angalia miili. Jamaa mkubwa anaitangwa, nimekuja kumjua juzi, anaitangwa pastor wa vijana. So jamaa akafungwa, akateremka hapo chini kutafuta miili. Ina good luck akapata mwili kwa gunia. Akapanda, akakuja kuwekelea mwili juu ya gunia. Mwili zikatolewa juu ya gunia. So specifically Kenya nilikuwa nimeenda kuona Kware, nilijionea hiyo time. Mwili ilitolewa, mwili ilikuwa imekatwa vibaya. Waist iko peke yake, mguu iko peke yake. So after wametoa hiyo mwili, huyo jamaa akashika mguu moja hivi, akarekod. Juu kulikuwa pia watu wa media. Akarekod video, akaambia watu vile kumekuwa, vile hiyo mwili imekatwa vibaya. So unajua after that mpaka hii mwili hawezi wachiliwa hii mwili hapa juu ya iko tu openly, si place ati iko preserved. So hii team yenye walikuwa natoa mwili
vijana. Unajua pia kuna vijana bado wengine hapo. Okay, in every scenario, kwa hizi ma scenario zinaendelea Kenya, unapata kuna wale watu wako hapo legit, sawa, na kuna goons. Umeelewa? So goons pia walikuwa. Though ku identify goons hiyo time ilikuwa ni ngumu because DCI wako hapo. Umeona? So hiyo team ni waamue wabebe hiyo mwili wapeleke morgue. Umeona? So ukiangalia Kware iko hivi. Kuna shimo. Hapa pia kando ya shimo ni dumpsite ingine. Umeona? Ni dumpsite ingine tu prolonged iko tu hapo. Until after hiyo dumpsite ni barabara. After barabara ni police station ya Kware. Hiyo ndio exit ya kwanza. Exit ya pili ni uingilie either kwa field. Umeona? Hiyo ndio exit. Tunaweza sema ya pili unaweza enda hivyo. Kware iko hivyo. So vijana walibeba mwili, wakaenda wakapita kwa hii dumpsite. Kwa hii dumpsite wakapata police station. So kwa police station kulikuwa na polisi kwa gate. Hiyo place yenye tumesimama it's a rest part. So unapata tuko hapa juu tunaona everything yenye inaendelea hapa hivi. Umeona? Si ni raia, si hatuna maneno, si tumeenda kujionea. So vijana kufika kupata polisi kwa gate. Wekeleo mwili katikati ya barabara. Na wanaanza kurusha polisi kwa kurusha police station mawe. Umeona? So kwanza kurushia police station mawe. Aim ilikuwa ni wapige polisi mawe, watoke, wachukue gari wapeleke. I think hivyo ndo wamekuwa wakifanya wakitoa hizo miili. Hivyo ndo nilikuwa nasikia wanataka kufanya. So polisi wanawapiga tear gas. Umeona? Polisi wapiga tear gas. Vijana wanatawanyika. Umeona? Wengine wanakimbia na barabara, wengine wanakuja hii side yetu. Umeona? Exit hapo ni 3. Wanaingia na Mukuru, wengine wanaingia na pipeline, na wengine wanakuja na hii side yenye tuko kwa hii dumpsite. So polisi wana direct tear gas hii side ya dumpsite. Juu wengi wamekimbia wamekuja hii side. So tear gas, tuseme tear gas yenye urusha mbele yangu. So ni usikia mwanamke ameshout kutoka nyumba. Akasema ndio hiyo tear gas. Kumbuka hapa exit ni 2. Umeona? So niturudi na field. Juu mimi nakaa pipeline, nirudi na field, niingie field, nipite field katikati, nikuje niingie Mukuru kwa jenga slums, nirudi na pipeline. Nizunguke nirudi na pipeline. Umeelewa? Because hatuwezi rudi hapa because hapa kumeharibika, kuna polisi. Unaweza tokea tu wakaona kama wewe ni goon. Kapigwa yako kaanguka. So tumerudi. Vile hiyo tear gas utupa, kila mtu ukimbia. So tumerudi hivi na field. Tumekimbizana tuko katikati. Mimi niko katikati ya watu nang'ang'ana. So kufika field katikati, hapo mimi ndo nilichokea. Nijazoea kukimbizana na watu. So mimi kuchoka. Mimi wasisimami. Unajua watu pia ni wengi. Kuna wenye wanatembea, wengine bado wanakimbia. Mimi wasisimami. Mimi naendelea kutembea. So nikitembea ndio usikia nimepigwa na kitu kwa mgongo. Mimi si kusikia hiyo sauti. Nilisikianga tu nimepigwa na kitu kwa mgongo. Umeona? Na ukikumbuka hapo awali time ya maandamano kuna polisi alilipukiwa na tear gas kwa mikono kakatika. I think hiyo news ilispread sana, si ndio? So mimi kwa akili kapiga, hiyo ni tear gas imerushwa ikanilipukia wapi? Kwa mgongo. So hawa watu wengine wenye walikuwa wamesimama, wenye walikuwa wamekaa, mimi nilikuwa naenda hivi napitana mtu amekaa anaangalia opposite direction. So vile walisikianga hiyo mlipuko, kila mtu alikimbia. Hadi hao wenye walikuwa wamekaa waliamka wakakimbia. So mimi after nimesikia nimegongwa na kitu, mimi sikusikia sauti. Kitu nilifanya niliassume ni tear gas imenigonga kwa mgongo. Alafu sasa ni join na watu wenye wanakimbia. Ndio polisi pia wasinishike. Najua pia tunaogopa polisi. Ni wajoin. So nikiwajoin na wajoin nikikimbia, lakini nakimbia nikilimp. Unaona? Naenda nikilimp. Watu wakafika, watu wa news, au watu wa media wakamlika hii side yetu yenye tunatoka. Mimi nikangangana, nikafika tu huko mwisho. Lakini sana nafika nikilimp. So ukapata watu wananiangalia, wanashangaa huyu ni nini. So mimi kufika huko mwisho. Kufika huko mwisho ni kama huko mwisho hapo ndo slum inaanzia ya Mukuru kwa jenga. Mimi kufika
Kapata watu wengine wanatafuta maji waoshe watoto, pia watu wao wako wanalia. So mimi kufika ni ukaa chini on the ground. Mimi sisimami kama watu wengine. But sasa nikakaa chini nikiwa uncomfortable. Nikakaa na hii side. Umeona? Kapinduka nikakaa na hii side, lakini nikaona hapana. So uchungu inatoka kwa mgongo inakuja kwa tumbo. Umeona? So nikaona wacha nisimame hapa. Nitafute choo, nijisaidie, nikijisaidia niende kwa nyumba nikalale. Juu kesho niko na mazishi. So mimi kusimama, okay, ukianza sasa kama riots zianze kama tuseme kwa hii building, kuna watu watatoka hapa hivi nje wajione ni nini inaendelea. So kuna wanawake walikuanga hapo nje hizo slum, mali slum zimeanzia, wanajionea sasa ni nini inaendelea sababu hizo ndo ploti zao. So mimi automatically nikajua hao wanaishi hapa. Mimi nikaenda hapo kwa wanawake. Kila watu tu wananiangalia, wanashangaa sasa huyu ana limp nini. Mimi naenda nikilimp na nasikia vibaya sana. So mimi nikaenda kwa wanawake nikawaambia, simu nisaidie choo. So juu nilikuwa nimeshika simu kwa mkono. Mwanamke mmoja kanaangalia, akaniambia kuja nikuoneshe choo. Sasa mimi nikamfuata nyuma but nikiogopa. Nikiona anaweza enda nigeuzia anichukulie simu. Juu anaona nimeumia. Mimi nilikuwa nadhani kila mtu anaona nimeumia, but kila mtu anashangaa huyu kijana ana limp nini. So choo yenye nilioneshwa ni hizi choo za kanjo. Umeona? Hizi za kanjo za kumwaga mula. Alafu unajua hizo choo zinatengenezwa na ventilation hapa juu. Design iko tu hapo tu kando ya field. Design hata tia gas inaweza tupo ikaingilia tu hapo hivyo, kanipata tu hapo ndani. So nifanye shughuli yangu nitoke niende kwa nyumba. So mimi kuingiza choo, huyo madama akaniambia, "Choo ndo hiyo." Mimi nikaingia choo, nikafunga. So mimi kuteremsha trouser. Nilisikianga kitu kama kweli nimeanguka. Nilifunganga trouser nikateremsha. But mimi siku mind. After nimesikia kakweli kameanguka siku mind. Juu sibebangi do. Sincerely mimi sibebangi cash. Kama ni cash niko nayo, either niache kwa nyumba itumike na wife. Siwezi beba tu. Sijipatangi mali na cash. Sababu hata huko kwa kampuni huwa tunafika, tunatoa manguo zenye tuko nazo, tunavaa overall. Unaona? So kwa hiyo harakati unaweza pia poteza pesa tu kwa hapo ukitoa do. So mimi sibebangi cash. So kutobeba yangu cash, nika-ignore. Mimi nikainama nijisaidie, mimi nimekuja kujisaidia. So mimi niwe na hapo karibu dakika 5. Kwa hiyo dakika 5 hakuna kitu ilitoka. Si kukojoa, si nini. So kwa hiyo dakika 5 pia nikaanza kusikia kizunguzungu. Umeona? So nikaona nitaanguka kwa hicho. Nikasimama. So kusimama nikaona wacha nivae trouser. Nitaenda choo kwa nyumba. Nifike tu kwa nyumba mali niko safe. So nikapandisha kwanza boxer. Before nipandishe short na trouser yenye nilikuwa nimevaa, nikakumbuka siku na coin ilianguka. Acha nichukue kwanza pesa, nisisahau pesa. So kwenda kutafuta pesa because hiyo coin vile ilianguka nilikanyaga. Mimi siku mind. Si unaona? Nenda kutafuta pesa kuinua sasa mguu. Sasa ndio nipatana sana risasi. Kushika nyuma hapa hivi kwenye nilikuwa nasikia uchungu, niingiza vidole 3. Kumbe ni kishimo. Kuangalia kwenye nilikuwa nimebend, kote kumejaa damu. Kumbe time nilifungulia trouser, nilifungulia damu. Risasi ilipita, ikakuja kukwama kwa belt. Umeona? So vile nilifungua ilianguka chini. Umeona? So vile mimi nilinama hapa hivi chini, damu ilikuwa inamwagika. Ndio maana nilikuwa nasikia kizunguzungu. So nikiwa hapo nilikuwa nimechanganikiwa. Mimi sijawahi iona hivyo. Ni huyu mwanamke mwenye alinionyesha choo akuja anibishia, "Kijana kwani utoke?" Nikamwambia acha kutoka. Mimi nimeumizwa. Akaniambia tebu toka nje tuone. So mimi nimeshika trouser hapa pamoja na simu. Sasa simu nimeshikilia pamoja na trouser. Na side nyingine nimeshika risasi. Nikatoka nje. So kutoka nje, watu wote hadi wa media wenye walikuwa wanaangalia huyu kijana amefanya nini. Niwaona sasa kijana ametoka nje ameshika bullet. Watu sasa ni wani surround. Kuni surround, kuna madam alikuja akanishika on the right na jamaa akanishika on the left. Umeona? So hapo niko hapo katikati, nikawaambia, "Mimi nasikia vibaya. Fanyeni aje? Tafuteni mahali nipate first aid." So hapo sasa mjadala ikaanza. Watu wakaanza kusema kuna hospitali iko hapa juu. Wengine wanasema tumtafutieni nduthi tumpeleke hospitali, tumtafutieni gari.
So mimi nikamwambia mtatafuta hizo vitu zote, lakini tafutieni kwanza mahali nifanyiwe first aid juu nasikia vibaya. So katikati yetu tuko hivyo, watu wanajadiliana, watu wa media pia wamemulika. Niko hapo katikati yetu kukarusha tear gas. So ni hao watu wa media wakimbie, plus hao watu wote wenye walikuwa huko wakimbie. Waniacha sasa nimeshikiliwa na madam hii side na jamaa hii side. Umeona? Na hao wawili ni wanivute because hata miguu ina nguvu sahi. So wakiwa wananivuta, nikawaambia nitafutieni mahali nikunywe maji. Unasikia kiu nyingine mwenda. Kiu zaidi ya kiu. So kuna mwanamke alikuwa anafunga kazi ya sambusa. Ana close hiyo kazi kabisa. Anafunga, anakusanya vitu zake aende home. Juu kumeharibika, kumejaa moshi, kumejaa nini, ni matia gas huku kote, kunalipuliwa. So nikakaribishwa kwa huyo madam. Huyo madam akaambiwa saidia kijana na maji. Huyo madam akaniwekea maji kwa jug. Nikapewa maji. But sasa nikatetemeka vile nimeshika hiyo maji, karibu mwagike karibu yote. So huyo madam ako hii side, niaone huyu kijana atakunywa hii maji. Niashikilie mkono wangu pamoja na hii jug anikunywisha maji. So kwa hiyo harakati yako nikunywisha maji, hapo kwa mtu wa sambusa kukarusha tear gas. Ni huyu madam mwenye amenishikilia hii side anashikilia maji, plus huyu mwenye hii bidhi ya sambusa wakimbia hadi aache hizo vitu zake. Wakimbia wakiwa wawili. Nibaki na huyu jamaa. Maji yenye nilikuwa nimekunywa kidogo, tukaachilia jug hapo. Huyu jamaa mwenye niko na yeye akaniambia, tuko tumeonyeshwa clinic iko like 100 meters. So tumekava kama 20 kufika kwa huyo mtu wa maji. So hizi zingine zimebaki 80. Kijana jikaze tuende. Tukajikaza, tunaenda. But sasa tukifika katikati, mimi nasikia huko nyuma watu wanapigwa ma live bullet, ni matia gas zinalipuka nyuma yetu hadi mbele. So mimi kitu yenye nilifanya ilibidi nisukume huyu jamaa. Nikamsukuma na nguvu, nikamwambia wewe enda utapigwa risasi kama mimi. Sasa nikaacha kujihurumia sana, hurumia mwenye amenishika. So vile nilisukuma huyu jamaa, so hadi ingekuwa wewe haungerudi. Kwa sababu gani? Huyu jamaa ni umsukuma hadi karibu agonge mawe na kichwa. Mawe kubwa vile nimemsukuma. So yeye huenda kujishikilia hiyo mawe. But nzuri huyu jamaa anarudi. Ananiambia kijana jikaza. Mimi naona umeumia lakini jikaza, mimi nitakusaidia. So mimi nikaona sasa kama huyu jamaa ananiambia atanisaidia, mbona sasa mimi nisijikaza? Tumejikaza tuko wawili tumejikaza. So kuja kufika kwa clinic, tukaanguka hapo nje ya clinic. Huyu jamaa ameisha nguvu, pia mimi nimeisha nguvu. Umeona? Na si yote ni Islam. Sasa hii clinic imejengwa na mawe. Umeona? So kuanguka hapo nje, hawa watu wenye walichungulia hapo kwa hiyo clinic, nani hao wameanguka? Ni hii timu yenye ilifukuzwa huku chini. Kumbe hii timu yote yenye ilifukuzwa huku chini, walikimbia wakakuja mpaka kwa hii clinic juu ndio imejengwa na mawe. Wamekuja kujificha hapo. So wanachunguliwa hadi ni wengi sana hadi wamejaza hiyo clinic. So inabidi watoke. So kutoka wakaona so ule kijana mwenye alikuwa ameumia huko chini. So watu wa media plus watu walikuwa hapo kwa hiyo clinic wakuja wanibebe. Unaona? Kanibeba wakuja wakaniekelea kwa kitanda ya clinic. So kuniekelea kwa kitanda ya clinic, kwa hiyo kitanda nikapewa maji. Na wewe daktari wapo kwa hiyo clinic. Nikapewa maji na Panadol 2. But mzuri ni vile nilikuwa nimekula asubuhi. Umeona? So unapata sikuwa na chakula kwa tumbo. So hiyo time, hiyo maji, Panadol plus kitu yote ilikuwa imebaki kwa tumbo. Yote nilitapika. Nilitapika after nimepewa hiyo maji. Nilitapika kila kitu. So niko hapo nikitapika. Kuna jamaa wa media alikaa akanirecord video, akaniuliza naitwa nani? Nikamuelezea, nikamwambia kumekuaje, nikamwonyesha mpaka hiyo bullet. So after tumerecord na huyo jamaa, nikasikianga daktari akiambia hao watu wenye walikuwa hapo, pia watu wa media. Unajua watu ni wengi walikuwa hapo ndani. Akiwaambia huyu jamaa haizi saidikia hapa. Tafutieni mahali kuna operation, atasaidika. So mimi kusikia hivyo. After tumemaliza kurecord na huyu jamaa. After hivyo tu nikaanza kusikia kizunguzungu na nikiona giza. Naona msee amepita, lakini si mtu amepita, hiyo ni kizunguzungu. Naona mtu amepita, alafu narudi naona giza. So mimi kuona hivyo, nikaona hapa ni kuenda naenda, ni kukufa na kufa. So hiyo time my mama ndiye alikuwa ametoka
kununulia babu nguo. Hizo vitu aliniambia afterwards. Sikuwa najua ati ametoka. Hizo vitu aliniambia hiyo ndo time alikuwa ametoka kubaia babu nguo isili za kumzindikisha. Unaona? Za kumzika. So ndo alikuwa amefika tu kwa nyumba hivi. Juu ya vile tumelelewa in a way that be peaceful. Unaona? Beba kuwa na namba ya mzazi, cram namba ya mzazi. Anything can happen. Unaona? So mimi vile nilisikia daktari akisema huyu kijana hajisaidia hapa, niliona we. Hapa hivi nisipoact sitasaidika. Unaona? Nisipoamka niongee sitasaidika. So nikaamka nikaambia watu wa media, nifanyeni aje? Pigieni mamangu. Juu mimi niliona situation yenye iko huko chini Kware. Wifi hizi fika ako na mtoi. Umeona? Bro na yeye pia nikashowaka sijui kama ako job ama yuko job. Pigieni madhe. Juu my mom anaweza kama kanisaidia. So watu wa media ni wanitusha namba yake. Na kwa namba yake offered. Nikapewa namba yake. Peana namba yake. Na mama alipigiwa simu. Hello, mambo poa. Tuko na kijana wako hapo Mukuru amepigwa risasi. Lakini my mom aliwapatia jibu tu straightforward. Hakuna mtoto wangu anaendanga maandamano. Na akakata simu. So kukata simu ilibidi wampigie mara ya pili. So kumpigia mara ya pili ndio niliona hapa naendelea kuumia. So nikaongea, nikawauliza, nyinyi mmepigia mamangu ama hamjampigia? Mnajua vile nasikia? So my mama alikuwa ameshachukua simu. Akauliza, nyinyi mnasemaje? So hapo ndo alisikia kwa background kuna sauti iko hapo na nikaa hiyo sauti ni ya mtoto wangu. So my mom ni akate kwanza hiyo simu, achukue mndudhi, afike mpaka huko chini Mukuru. Kutoka pipe hadi Mukuru si mbali sana. Akakam. So my mom kufika, kuniona yenyewe ni mimi na ni mimi nimeumia. Sasa yeye kwanza sasa mambo anashika kwanza aanze kulia. Amelia. Hadi watu wa media wamemtuliza wapi. Sasa ilibidi tena nimwambie mam, ukiendelea kulia mimi ni kwenda naenda. So akaniuliza sasa tutafanyaje? Nikamwambia tafutieni hospitali nifike nisaidiwe. So hao watu wote wenye walikuwa hapo plus watu wa media plus nani ni wachange sasa. Kuna mtu ako na do. Ni wachange, niko na hii tupelekeni kijana hosi. Pesa ikapatikana. Kaangaliwa Uber kwa simu. Kutoka hapo, okay, wali choose ilikuwa options choose hospitali pia mbili. Either Kenyatta ama Mama Lucy. Basi Kenyatta ni mbali ukiwa hapo. Sasa inabidi tuende Mama Lucy. So Uber kwa simu ilikuwa inalipisha 310 hadi Mama Lucy. So huyo mtu wa Uber ni atafutwe. Ikapatikana, location ikapatikana. So mtu wa Uber pia ashapotea. Hiyo location ipatikani. Ni kwa slum. Hapo ndo slum inaanzia. So inabidi saa mtu atumwe aende atafute Uber. Kaambiwa Uber ni gani nini number plate. So mtu wa kwanza mwenye alitumwa alienda akiendanga. Nje kumeharibika, hizi enda akarudi. Hiyo ni kama chance alipewa ya kuenda. So mtu wa pili mwenye alitumwa ni huyu jamaa mwenye alinisaidia. Mwenye tulitoka naye huko chini. So huyu jamaa akaambia watu, mimi nitaenda nimtafute. Akaenda akakuja na mtu wa Uber. Lakini alipata mtu wa Uber mwenye alikuwa amepotea akakaa naye. Kisa mtu wa Uber alikujanga hiyo place yenye nimelalisha hivi. Akaniangalia hivi akaona vile nimebleed. Akasema bila dhao mbili stoki hapa. Kisanga bila dhao mbili stoki hapa. So hawa watu wa media ni watete, waongee vibaya, lakini at the end of the day inabidi tu tumpe do, juu mimi ndo naumia tu. So do tena ikarudi katafutwa. Watu ni watafute do kwenye wanaweza toa jana saidika. Pesa ikapatikana 2,000, nikaingizwa kwa gari, nikaingia mimi na my mom na huyu jamaa mwenye alinisaidia. Na watu wa media wenye walikuwa wamebaki, wengine wakachukua nduthi wakakuja. Kuna watu walitufuata tu nyuma bado. So tumeenda Mama Lucy, lakini the more tunaenda, the more tumbo inanishika. The more tunaenda, the more unajua sasa shida ni shimo inaonekana ni shimo ya nyuma. So kila mtu anaona ni kama nimepigwa nyuma. Umeona? Nimepigwa nyuma, so wanashangaa sasa bullet yenyewe ilikuwa aje ikaanguka, sababu wao wanaona ilipiga nyuma ikaanguka chini.
So hakuna mtu anashughulika na tumbo. But me the more tunaenda hata tukivuka bumps, tumbo inanishika. So nikienda kwa njia na complain tu tumbo. So tumefika Mama Lucy. Nikaekwa kwa emergency. So kwa emergency kukaletwa mtu mwingine, madam. Pia ni patient. Niko kwa emergency. Sasa hiyo nimefika hapo kwa emergency, ni painkiller manini. Sasa hiyo brother wangu ashapigiwa. Ashatoka job kwenye yuko. Sasa amefika Mama Lucy, amechukua nduthi. Amekuja Mama Lucy. Watu pia hao watu wa media wako hapo Mama Lucy. Jamaa wenye pia watu wote wenye walinisaidia plus pia my mom kwa hapo Mama Lucy. So nilikuwa nimewekwa hapo kwa emergency. Kuna madam aliletwa hii side ya right. Mimi niko tu hapo katikati. Madam mwingine akaletwa hapo on the right. So hii time yenye unasikianga watu wakisema ati kukiharibika wewe lala chini. So madam alilalanga chini. So tear gas ikarushangwa. Ikakuja kumlipukia kwa kifua. So madam anatoa damu na mdomo na mapua, anapiga nduru. Huyo ni on the right. Sasa on the left hapa kaletangwa mzee mwingine. Mzee tu mzee. Huyo mzee amepigwa mara bullet za mgongo, zingine za kichwa. Hadi unaona tu hivi tu tutone. Kamuliza nini na kanaambia amepigwa rubber bullet huko kwenye kumeharibika. Kaja watu wametolewa huko Kware. Mimi niko hapo, so juu damu ni mingi. Umeona? Kabidi mimi nisonge huku kwa mlango. Interfere hizo damu zote. So niko hapo kwa mlango pia. Kawaida Mama Lucy mpaka ukwe na do. Hawa watu walikuwa wamenifuata wote watafute do. Wakatafuta do. Around kitu saa 11 hapo. Tu saa 12. Do ikapatikana. Watu my mama kaenda kalipa. Pesa yote ikakusanya ikapewa my mama kaenda kalipa. Kwenda kulipa ndio daktari alikujanga. Nikatolewa hizo nini za painkiller nilikuwa nimewekwa. So daktari akaniuliza, "Unasikiaje?" So mimi niwaambia daktari, "Nasikia tumbo manze, tumbo ndo mbaya sasa." So daktari yeye unishika hivi ananiuliza, "Ati tumbo wapi?" So kushika hivi yeye uingiza kidole mzima kwa tumbo. So kutoka hivi anatoka na damu. So anaona huyu jamaa nikaa kuna injuries zingine zenye hatuoni. So hapo ndo daktari akasema mpaka nitolewe nguo nipeleke hizo x-ray scan ndo nijulikane ni nini haswa. So kutolewa nguo kupelekwa scan ndo ikaonekana kuna shimo sasa kwa tumbo kutoka mbele hadi nyuma. Sasa hapo ndo kila mtu sasa anajua, kila mtu mpaka daktari anajua sasa kuna nilipigiwa mbele ikatokea nyuma. Sasa hapo ndo inabidi nivukishwe line za theater. Nikavukishangwa line ya theater. So kitu yenye nakumbuka about hiyo siku ni nikiambiwa tu kuna dawa tunataka kudunga ulale na daktari. Kaambia na shida. Mimi hata nikilala sina shida. Shida ni nataka tu mnisaidie tu tumbo. Juu tumbo nasikia vibaya sana. Mimi so nikilala sikujua. Nikakujanga sasa kujisikia sasa the next day. The next day nilijisikianga around saa 6 hapo mchana. So Mama Lucy anakuanga na schedule 3. Asubuhi, lunch na jioni za kuangalia wagonjwa. Asubuhi utapata daktari hapo, lunch na jioni. Madaktari wanakuja kuangalia wagonjwa, kuwapea dawa, kuwatibu, kuwadunga shindano, everything. Kama kuna wakuchenjiwa, wanachenjiwa. So ilikuwa around saa 6 hapo. So mimi kujisikia nishtuka. So daktari wanakaribia mahali niko. Wananiuliza jina, nawaambia nini ilikuwa imenileta hapo. So wananiambia nimeshonwa mbele kwa tumbo. Nimetolewa utumbo hii side stoma. Nimetolewa stoma hapa on the left. Hapo ndo nitakuwa naendea choo. Tumbo pia nyuma nimeshonwa kwenye risasi ilitokea. On the right hapa pia nilikuwa nimewekwa pipe. Hiyo pipe ni ya kutoa uchafu yenye ilibaki kwa tumbo. Si uchafu yote yenye inatoleangwa. Kwa operation wanakupanguzanga ama wanakutoa ile uchafu yenye inaweza kumaliza. Hiyo ingine maina inatoka na hiyo pipe. So hiyo pipe yuka hapo like almost 2 weeks. Alafu inatolewa. Juu uchafu yote inakuanga imetoka. So ikakuwa hivyo.
wakaniambia nitaka for 5 to 6 months ikienda sana na hiyo colostomy bag. Though iliniuma juu manze jo mimi ndo nilikuwa breadwinner. Nikiangalia wife na yeye pia ametoka tu surgery, pia hajapona, pia ako na shida za kifua. Though nikasema kama Mungu alinipitisha hiyo kitu na nikakuwa tu safe, hapo pengine atachukulia. One thing yenye nilikujanga ikabidi nifanye ni, unaona sama malusi, mpaka pia kuna ule counselor mwenye atakuja akupeleke through hiyo challenge yako yenye umepitia. Akwambia uje accept. Though inakuanga ni ngumu kuji accept juu vitu kama hizo kupitia si rahisi. Na kuhandle kitu kama risasi si rahisi. Mimi nikipiga hesabu, the other time ulikuwa unaona kuna Gen-Zs pia waliumia na walikufa. Unaona? So mimi kitu ilikuwa inapiga kwa mind hiyo time, kusema ukweli mimi nilikuwa tunajua nitakufa. Si ati kuja accept. Hata ukija accept hapo hakunanga issue. Utaja accept ndio, but sasa kuna hii condition. Kitu ya kwanza, huwezi kuwa straight, huwezi kuwa upright, hata kukaa chini huwezi kaa. Kumbuka umeshona mbele na nyuma. Umeona? Kitu ya pili, huwezi enda choo mpaka umefixiwa pipes mpaka kwa hiyo nini, mpaka place yenye unatolea makojo. Umeona? Design hapo kwenye huko ni kama uko permanent. So mimi nilikuwa naona tu anytime, any day naweza enda. So kitu walinishonanga intestines zangu zilikuwa affected almost 2 meters. Hivyo ndo waliniambia almost 2 meters. Umeona? So wakaniambia time itafanywa surgery tena ya pili, itabidi tena waangalie hiyo place yenye walikata hiyo almost 2 meters kama iko sawa. Kama itakuwa imeoza watakata tena. Ni affect large intestine, ika affect small intestine, na ikatokea to the rectus. Rectus ni hiki kinini hapa, hiki kinyama cha nyuma kimetoboa. Unaona? Si pia hiyo unaona huku nyuma pia kuna pia veins zingine zenye pia tujuangi. Kuna reproductive veins huku nyuma pia zilialter. Juu I remember reproductive system yangu imekuja ku work last year January. So that's how bad it was. The situation ilikuwa mbaya sana. Kitambo utoke Mama Lucy, wanakuanga wamekufunza the way to take care of your stomach, the way to vile utakula, ama vile utatake care the affected area. Si lazima stomach peke yake, nategemea na kenye umeenda huko. So after mwezi nilikuwa discharged. Unaona? Nilikuwa nishafunzwa vile pia nitatake care ya mwili. The first 2 weeks ni za kuwekwa maji, za kuongezwa maji. Hakuna kitu unafaa ukule hadi maji. Anything ufai kukula juu abdomen yako iko affected. But sasa unaongezwa hizo sindano za nutrients, unadungwa. Kama ni hizo za food unadungwa. Unaona? Pia another thing ni ati ukishatoka pia huwezi toka kama hujalipa bill. Bill pia it's another thing. Hatuwezi kosa kuiweka. Bill ilikuwa very high. But hiyo time I think SHA iko imechange. NHIF walilipanga kidogo. Ndo SHA, I think SHA imekuja ikachange juzi. NHIF ililipa kidogo. Na ya December ikifika SHA ilikuwa isha introduciwa. So December SHA ndo ililipa kidogo pia. So after nimetoka OC, kuna zile vitu zenye hospitali inafaa kufanyia na zenye wewe unafaa ufanye. Unajua basically hospitali inafanyanga their part, wana cooperate. Unatoka hapo hata kama uko mzima kabisa, you are healthy, design au jazidiwa, wamekusaidia. Umeona? So nikitoka OC niliendanga nikakula kakula food mingi. But design ukiwa na bag, ukiwa na colostomy bag, chakula unafaa ukule ni chakula cooked peke yake. Na chakula soft. Cooked na soft, yenye inaweza toka kwa tumbo haraka. Ukikula chakula haijapikwa, kawaida tu unajuanga chakula haijapikwa inakaanga sana kwa tumbo, itaku affect.
So after 1 week pia ni upata infection ingine kali. Design saa hata hiyo infection ilikuwa nimalize, nilikuwa na vomiting, nilikuwa na hiccups, nilikuwa na koa bado chenye inatoka hapa ni ngumu. Unaona? Hizo ni challenges. Unaona? Challenges pia za kurudi hospitali. Before niumie, mimi ndo nilikuwa breadwinner. So after hospitali, vitu zilichange. Unaona? Hata bado being hiyo mentality ya ati wewe ndo baba nini, bado ati si ati inapotea. Bado iko tu pale. You have to provide. Unaona? So me after nimefanya hiyo surgery ya kwanza, vitu zilikuwa pia ngumu. Kumbuka bado kuna deni nilikuwa nimekopa ya wifi ya hospitali. Sijalipa hiyo deni bado. So inabidi tena nirudi nikope watu, kubuy bags nini. In a way that ili to damage hadi sasa uko home. Unajua kuna vile mnakuanga mmekewa, huyu hako na kichaka yake, huyu hako na kichaka yake. So kichaka mi yangu na bro zilikompainiwa zikauzwa. Angalau nisaidike. Unaona? Bags nilikuwa na buy daily. Bags nilikuwa na buy tau Transcam. Na Transcam unapata like hiyo ndo chemist cheap pipe. Not pipe. Town yenye inauza colostomy bags. Na the cheapest colostomy bag unapata ni 10 bags. Inakuanga pack 10 bags at 800. 10 bags at 800. So hizo bags nilikuwa natumia, tuseme a day naweza tumia hata hiyo 10 ama naweza tumia 14. A day naweza tumia hata packet 2. Inategemea pia na vile choo inatoka. Juu shida ya kutumia colostomy ni moja. Hawezi sema ati kuna time ati choo itatoka. Choo inatoka anytime. Inajisikia. So choo ikitoka ni wewe ujue vile utatoa hiyo bag. Juu usipotoa hiyo bag itakuchoma. Hiyo choo itakuchoma tumbo. Na ukumbuke that's an opening. Ni opening tu, ni kidonda. Ukichoma kidonda, hiyo kidonda itazidi tu kurefuka kukua kubwa. Umeona? So hiyo ndo challenge pia hiyo, like hizo bags zilitu drain sana. Zilitu drain design. Unapata unaweza buy bag ukose food. Sijui kama unanielewa. Umebuy bag ndio. Bag ni necessary mpaka ukuwe na bag. Umekosa food. Umeona? Saa ingine unabuy food, umekosa bag. Sasa inabidi niambie wife, wewe toka. Enda kwa mama wako hapa hivi chini wenye wako na vibanda. Enda waambie wakusaidie pepa, hizi pepa za sukari. Naenda naleta watu tu pepa naeka. Naeka na naeka salt tape. Utafanya nini? Utadu. Hauna do, hauna nini, hauna mbele wala nyuma. Umeona? The more pia tunaendelea pia, the more pia vitu zinakuwa ngumu. Kila kitu unakumbuka tu Nairobi. Kukaa Nairobi everything ni pesa, hadi maji ya kukunywa ni pesa. Kila kitu ni do. So unapata challenges mpaka zile utazipata. Upende usipende. Umepata hakuna stima. Stima hakuna, chakula hakuna, mtoto analia. Wewe mwenyewe huwezi enda kazi, bibi hana kazi, bibi anatoka anaenda kufulia watu. Bado wako na shida ya kifua, kumbuka. So unapata hata akifanya hiyo kazi, unaomba tu Mungu asipatane na mtu ampe heavy task. Asimpatie ati manguo mingi akae kwa hiyo maji sana kifua tena ianze shida. Nikakujanga nikafaulu tu, nikapitia tu hizo mambo until December nikarudingi Mama Lucy, wakanifanya operation. Hiyo operation Mungu ni mzuri, ikaenda successful. Nikarudishwa choo normal sasa. Nikakaanga, nikakuja kudischargewa hali January. By January nilikuwa nishajischargewa. I think just discharge yangu date 28 hapo. January nilikuwa nishajischargewa. So January hapo ndo mambo pia imeanza kurudi vizuri kwa mwili. Kutoka hapa kwa mgongo kushuka hivi chini sikuwa najifeel hadi hapa kwa miguu. So nilikuwa naanza kujifeel tu kwa miguu nikishika hapa hivi. Huku ingine sikuwa na feel anything. Unaona? Hata nikishika hapa nichune sitasikia. Kutoka hapa hivi kwa tumbo kushuka chini. Sasa ilikuwa hivyo. So since hiyo January mwili kaanza kurudi poa. Though life pia imekuwa ngumu, kwa afford therapy ni ngumu. Sijakuwa nikienda therapy
ati continuously. Sometimes navuka therapy, nikipata do naenda therapy. Therapy pia ni do. So hizo mambo zimetudrain in a way that sahi the situation that I'm in, nilikuwa nakaa pipeline, umeona, na hiyo nyumba yenye nilikuwa nakaa pipeline ndo nilihamia tangu nitoke form 4. So like sijakuwa na my issues, nimekuwa tu nikikaa hapo until nikaoa, until nikakuja kupata accident, life ikakuwa ngumu, tukauza vitu zenye zilikuwa ziuzwe angalau tupate food, umeona. Unauza hata mtungi ya nyumba upate chakula. So until last year hapo mwezi wa 8 tukangangana hadi sasa last year mwezi wa 8 ndo sasa vitu sasa zimeshoot down, ikakuwa sa worse until last year. So last year mwezi wa 8 ndio niliacha pia kulipa nyumba. Si ati niliacha na ubaya, mambo imekuwa ngumu, nilishindwa juu hadi so unapata hadi wewe huwezi expect wife anaenda na anapata kazi, akikuja kama ni 200 amepata, ataenda buy diaper, anibuy mchele, umeona, na bado itabidi tena buy mchele mingi juu haizi buy mchele, abai unga apike, inabidi buy mchele mingi ndo tukule wote. Juu hakuna ati do ya inaweza buy hizo vitu specific, vitu mingi hivyo. So huwezi train huyo mtu ukaenda tena uanze kumwambia unajua pia hii nyumba inabidi utie bidii ulipe, vitu kama hizo. So the least part ama the best yeye anaweza provide, unaona, anaweza weka food on the table, just leave it na nyamaza tu. So since hiyo mwezi wa 8 niko tu nimetulia, nikakaa mwezi wa 9 until December bado silipi nyumba, mimi niko tu nakaa tu. So kitu wenye hawa tu maagent walifanya ni walikujanga kwangu, mimi nikawaelezea, nikawaambia nikipata pesa nitalipa hiyo yote, bora tu okay waekee kama ni deni, wanikauntie deni yenye nitapata do tawalipa, because nimekaa hapo sana. Okay, si ziezi jieka ati ama trustworthy tenant, wao tu ndo wanaweza sema, but sidhani kama naweza epa na pesa yao. So tumekaa since your time mwezi wa 8, umeona, until sasa hii Feb ya hii mwaka. So Feb walikujanga kwa nyumba, wakaninokia, wakakuja nikafungua, wakaniambia huyo sijui ni landlord ama wenye nyumba wamesema nitoke wafunge nyumba. So si tukatoka, huwezi resist, wakafunga. Sasa mtoto si ni mdogo, lakini sasa utafanyaje? Unajua sasa mahali pengine nafikanga kama umeandikwa mahali na umeambiwa, umeinstructiwa na boss wako do this, huwezi resist juu hadi wewe unategemea hapo. Ukikosa kufanya utafutwa kazi na huyo mtu anaweza fukuzwa na kila kitu ikarudi tu form. Si ati wewe ndo umeshikilia ati hiyo kazi yake, anaweza kureplace anytime. So tukatokanga hapo, nikakujanga kwa kazini yake hapa Achoka in-law sasa. So wife amezaliwa akiwa peke yake, ana brother ana sister, kwa tu hivyo peke yake. Ako na mama peke yake, so ako na cousin. So kuna kazini yake ako Choka, mwanamke, but saa yeye pia ni single mother. So nikatokanga Paipu nikawapeleka Choka. So kufika Choka pia nilikuwa niwafikisha na nitoke tu nitafute mahali tu ni hata kama ni mwana hata naweza lala tu kwa street. Najua mimi nimepitia mambo mob, so hadi kulala kwa street naweza ona ni kitu tu inanipitisha tu. Nimepitia vitu mingi hivi, so unaona that's a petty thing. So vile nilifikanga kwa huyo kazini ya bibi akaniulizanga, sasa yeye utatoka uende kwa street na hali yako, utaenda wapi? Ni street gani utaenda? Sasa hii ni time ya mvua kuliko, I think hapo hivyo awali kumekuwa kunyesha. Utaenda wapi sasa hiyo? So hadi mimi hiyo swali niliulizanga nikashangaa nitafanya nini, but so huyo kazini ya wife
Akaniambia ngeye ana shida kwa accommodate familia mzima. So as a man, me I'm still there. After some days, ilikuwanga I think ilikuwa tarehe 7 Feb tukitoka huko Paipu. So after 2 to 3 4 days hapo nikapata simu kutoka Paipu. Wakaniambia nafaa niende huko kwa ofisi immediately. So kwenda kwa ofisi nikaenda, wakaniambia huyo landlord mwenye nyumba, sijui ni landlord ama nani, au wenye nyumba wamesema wameshawaelezea mwenye nilikuwa nalipa nyumba, ashawaelezea, akawaelezea situation yenye nilikuwa. So kitu wenye wao wamesema na nitoe vitu zangu. Wao wameniachia rent, nitoe vitu zangu wape nyumba mtu mwingine. Badala tushinde tunakaa silipi, sifanyi nini, mimi nifanye tu kutoa vitu zangu. So pia they did me good because mi hata hiyo pesa yote juu per month nilikuwa nalipa 4300. So hadi ukipiga hesabu hiyo pesa yote ungekuja tu upeane. Mimi mwenyewe pia niko down. So mimi niliona pia ni kama favor wamenifanyia. So hapo ndo vitu zenye zilikuwa zimebaki zingeweza uzika, nikauza, nikatafuta kwa place ya secondary nikauza. Zenye hazikuuzika nikabeba nikapeleka choka. Pesa yenye nilikuwa nimeuza hizo vitu nikanunua mchele na food pia ya mtoi. So hivyo ndo mi life yangu iko. Mimi niko tu hapo. Nimetulia kwa in-law, si ati nini ama nini, but life si rahisi juu ukikaa hivi kama mwanaume uko accommodated, uko na familia, uko accommodated na single mother. Huyo bibi yako pia yuko kazi, wewe uko kazi, hamna mbele wala nyuma. Sad. Sina anything. Siwezi sema ati niko na mbele wala nyuma. Siwezi sema ati kesho nitatoka niende place fulani. Mimi mwenyewe ni ule mtu mwenyewe siwezi enda mjengo. In reality, hata nikienda mjengo nitakuwa tu najiumiza. Hata sasa nitoke tu niende niambie watu wa mjengo nimepitia surgery 2, msinipe kazi ngumu. Hata wao wataogopa kunipa hiyo kazi. Wanaanza kuniambia wewe uko na mashida, hatuandikangi watu wako na mashida. Kuna vijana huku nje wana kazi, heri tuandike tu. Wewe tafuta kitu ufanye yenye itakuumiza mwili. Sababu hata huku huku gongwe na mawe huku itakuwa tu ni shida. So my health siwezi sema iko sawa juu tangu last year sijaenda therapy. So hata kukuwe na some organs kwa mwili ziko na shida siwezi sema. Juu therapy yangu inahitaji 2400. Tunapima mpaka makidney, manini, na skaniwa na angalia hiyo shimo kama iko tu fine. Unaona? So mimi kwa afford therapy pia noma. Nafaa kwenda kila mwezi. Once tu kila mwezi. Mpaka nilikuwa niende therapy tangu nimalize surgery ya 2 until after I think nilikuwa nimeambiwa after 2 years. Sasa hiyo 2 years ilikuwa ishe hii mwaka July. Siku yenye nilishutiwa tu. Hiyo ndo time yenye nilikuwa tu. Na si ati nimalize therapy. Nilikuwa niende hadi hiyo time. Unajua kuna vitu zile maina kama chakula yenye nakula nini. Like sasa nakula tu mchele. Hakunanga food nyingine ni ukula. Hata ugali skuli nini skuli ni mchele. Kama ni substitute either nikule na kama ni kamande, dengu, hizo legumes. Unaona? Red meat skuli. Nakula tu either white meat. Na white meat utakula saa ngapi? Meat. Mimi hata meat sijui niliona mwisho lini. Niko na pia shida ya kutembea. Unaona hii waist? Ukiangalia hii waist yangu si ati inakuanga poa. Naweza amka pia kama imeganda. Hata mostly naweza kaa tu pia hapa for like nikikaa hapa 3 hours. Nitaamka pia ikiwa na shida, nikiwa nasikia uchungu. Pia kutembea pia ukiangalia nikitembea uta notice huyu jamaa ana limp. Kuna something, kuna issue mahali. Pia mentally si ati nakuanga fiti. Mentally most of the time silalangi. Mimi hata uamue kunipigia usiku tutaongea vizuri sana kama mchana. Mchana naweza lala tu kama 1 hour 2 hours. Usiku naweza kosa hata kulala. Juu mimi kwanza nikiotanga na hizo stories za Kware.
Hizo mimi nilijioneanga Kenya nilikuwa nimeenda kuona Kware. Hizo mili nilizionanga na macho. So hizo vitu kuna time nyingine hata naweza amka. Naweza lala niote tu na hiyo kitu na nishtuke tu usiku. Unaona? But saa unajua ninakuanga na wife. Wife most of the time hunituliza hadi ananiambia wewe tuko kwa nyumba, tulia. Na kutoka sasa hiyo time nimeshtuka hadi asubuhi, sitalala. Ndakaa tu nitulie, either nishughulike na vitu zingine. Na pia masikio. Pia masikio. Masikio niliaffectika sana juu. I think hiyo kulipuka hiyo ndo ili ni affecting masikio juu. Sisikiangi fiti. Ndakusikia lakini si ile sana. Kuna vitu nitamiss. Nataleza sasa niangalie mdomo Kenya unaosema, tapata kila kitu. So, what I can say is, you remember hii time, nikiwa nimeumia, nimeshika bullet. So what happened ni, bullet, simu, niliamuanga, nitapatia ule mtu mwenye na trust. Juu hadi, nashukuru sana watu because time niliumia, hakuna mtu alitake advantage. Ati huyu ameumia, tumuibie nini, no. Hawa watu walinisaidia by the way. So, hiyo simu plus bullet nilikujanga kuzipea kwa my mom after amefika. So my mom after nimempatia, afterwards, aliendanga kuripot kwa IPO. Umeona? So, alienda kuripot kwa IPO. IPO walikujanga mpaka hospitali. Kwa bed, kwa ward kwenye nilikuwa. Wakakuja wakanioji. Wakapewa hiyo bullet pia. Bullet ni wao wako nayo. Na wakatuambia watafanya uchunguzi. So, wakipata the conclusion, watakuja either watuite kwa koti, ama compensation itafanywa. But all in all, I can say IPO ndo wako na hiyo kesi, na still bado tunangoja tu. Feedback huwa hatupati because mostly tukiwapigia simu, kuna zile namba zao, tukiwapigia huwa wanatuambia tungoje, kesi ni mingi, so tunangoja tu. It's been 2 years. I think hii mwaka tarehe 14 ya July ndo tashikanisha mwaka wa pili sasa. Mimi sijawahi saidika, hata sijawahi pata hata mtu hata anani-reach out hata wa government, hata ikuwe ni any politician anaangalia watu wenye walishaiumia. Sijawahi saidika in any way. Mimi naishi tu maisha yangu kung'ang'ana. Ukikosa ni sawa, ukipata it's okay. Life goes on. Ni sisi tu na Mungu tuseme. Accident ama tuseme taita risk kama tuseme aje, anything ikisha kuja itrigger family, kitu ya kwanza huwa ina drain away happiness. The happiness yenye mlikuanga nayo as a couple, hiyo kwanza inaisha. Unaona? Kitu ya pili pia, hapo ndo unajuanga wale watu within you. Juu hadi most of the friends, unaona kuna rafiki mwenyewe atakupigia leo mpe shida yake, kesho akupigie tena na najua uko na shida. Pia watu wako na mashida zao, unaona? So kivyake, according to wife, siwezi sema ati anafikirianga hivi ama anafikirianga hivi, but amekuwa supportive sana kwangu. Design hadi sasa tuamue hadi kutoka hapa nje tutangaze vile tumelala njaa, anaweza kuambia. Umeona? Na ukiangalia statistics sahi, kulalisha mwanamke wenyewe na njaa, utamlalisha leo na kesho hayuko. Umeona? So kupata mtu mwenye ako trustworthy kwako ni ngumu. So mimi naweza sema tu na mcongratulate tu because hajawahi change hadi kunionyesha hizo madharau. Ni yeye ndo anaenda vibarua nowadays, but sijawahi ona madharau ndogo ama ananiongelesha vibaya. In fact, she keeps me awake kila time. Ananiambia wewe usijali, one time utakuja tu kupata justice. Unajua most of the things huwa zinanikula, ziko tu within mimi. So hata kukaa na mtu ama therapy yote, mtu yote therapist, tukae tu mentally, tuongee na yeye mentally, ajue what I'm thinking, ajue what I'm going through, anaambia vile naweza overcome hiyo. Sijawahi pata, but nikiweza pata naweza fry pia because so many things zinaendanga kwa akili yangu. Kitu ningeweza penda mtu anisaidie nayo sana na itanisaidia hapo mbele
ni kama kuna mtu anaweza tusaidia tu either jobs, because leo hii ukipea mtu your financial problems, okay, like me, unaweza nipea, if I'm able to handle them, I'll handle them. Unaona? Na kama itafika mahali sita handle, mostly sitakwambia, I'll just silence. Unaona? But kama naweza kusaidia na mali unaweza pata hiyo financial support, upate tu hiyo pesa ama upate tu anything that can help you, hiyo inaweza kusaidia. So mimi naweza ambia tu mtazamaji, mtu anaweza niona, kama mnaweza ni support enough, nipate nyumba tuishi, tuache kukaa kwa wenyewe, juu being under roof uko kwako iko tu fine. Na kama kuna mtu ako na kazi hapo nje, mimi naweza fanya kazi, lakini kazi inahitaji sana akili. Seme shop, kukaa mahali, akili yangu iko fine. Mathematically I'm good. Yeah. Si ati ni mental na akili yangu ati nakuanga cheese. I'm good. Me, I'm good. Yeah. If you can support us again, turudi into our feet. Sio, unajua, today mi nalia. Like, tasemaje? Today it's me nalia. Unaona? Maybe tomorrow inaweza affect mtu mwingine na imuaffect vibaya. But generally, hii accident ilini affect mbaya sana. Unaona? So kama watu wanaweza ungana wanisaidie, tafurahi na wasaidie tu familia yangu. My family is going through a lot. It's not that I can start crying ndo muone napitia. No. Napitia mambo. So hadi kulia, as a man, at the end of the day, nitarudi tu on my feet niwaambie tu wenyewe nahitaji aje. Unaona? But generally naumia. So if any support can be sent, pia mtu support. Pia therapy yangu kama kuna vile naweza saidiwa, pia kama kuna hospitali iko hapo nje inahandling watu kama mimi, mnaweza nitia therapy for free, nitafurahi. The only thing naweza sema na knowledge yangu mali nimefika, ni tunahitaji tu family lawyer mwenye anaweza push. Kama si hata family lawyer, hata activist, anaweza push tu kesi yangu isikizwe, angalau nipate justice. Nikikuwa tu compensated nitafurahi, because justice is everything that we are pleading for. If I get justice, I'm good. Life ni hard na siwezi itaka mtu mwingine apitie pia Kenya nimepitia. Deep down siwezi itaka. Na kama ningekuwa na uwezo niende nikalishwe mbele ya ministers hivi, ministers wa Kenya, hata kama ni prezo, naweza mwambia hiyo kutumia force hizi fanya mtu asikia. Tumekuwa shule. There's a scenario that happened last year. I think ni last year ndo tumekuwa na saba, si ndo? So what happened ni hao polisi wenyewe walikuwa wameambiwa wamepewa hiyo order, endeni mfukuze watu tao. Umeona? So sikuna waandamanaji na sikuna polisi. So it happened that waandamanaji wako wengi wanarusha mawe. So kuna madam aliamka akapull trigger, apige risasi. Alikuwa ameamua hiyo okay, kulikuwa kumerushwa tear gas. Hiyo moshi ya tear gas ikiisha, mwenye atapatana naye hapo atamweka chini. Ilikuwa madam. Guess what happened? Vile moshi iliisha, mwenye alipatana naye kama sha pull hiyo nini, mwenye alikuwa auwe ni mtoto wake. Hebu imagine. Hadi ilibidi arudi nyuma. Sijui kama mko na hiyo clip. Ilibidi arudi nyuma, arudi kwa hao wengine waache kufaya kwanza. Angalia scenario kama hiyo. Hebu imagine mimi ningekuwa mtoto wa polisi. Naona hiyo situation. Okay, tusiweke in a way that ati sisi ni watoto wa polisi. No. Weka in a way that sisi ni raia wenzetu. Ukinyang'anywa uniform wewe ni mwenzangu. Unaona? Iko hivyo. So how comes ukuje uninunulie bunduki na kesho utakuja uniambie bro twende mjengo? You see? Hakuna vile tutakuwa na mashida
kwa borders, umeona, na wanashughulika tu na shida zenye ziko within the country zenye watu wanaweza control. Like sahi polisi wako trained enough, umeelewa? Design watu watokee hapa wakiwa na mawe, kuna vile you can calm these people. Si lazima mkawapiga risasi, sawa, rusheni tear gas, si wamekimbia, tulieni basi, talk. Vitu zimehapenia vitu kama vijana kama mimi, ni watu wengi waliumizwa kwa maandamano, by the way, being sincere. Hadi okay, hii ni out of topic. Hadi Paipu kuna jirani yangu plot ingine, si jirani yangu kwa plot, the other plot ingine, mtoto wake alikuwa amekaa kwa balcony, umeona, kwa ile bahati mbaya hizo riots zikaingia mpaka pipeline ndani, so mtoto alishuti yangu hapa ikatokea hapa, mtoto akapasi, umeona. So huyo mtoto alikufanga nini? Huyo mtoto alikufa nini? Alikufa bure. Mimi nilikuwa natembea hospitali time nilikuwa najisikia, nilikuwa na latches pia, natoka wananiambia nitoke nitembee huko, but the problem yenye iko hospitali, enda hospitali, wamama wako hapo hivyo kwa maternity hawasaidiki, wengine hadi wanalala chini. Twende kwa polisi wenye waliniumiza. Niko na a special message. Msitumike vibaya. Pia nyinyi watu, nyinyi mabrother zetu, nyinyi masister zetu, mnatumika vibaya. The end of the day, damu iko tu kwa mikono yenu. Angalia kijana kama mimi anaumia. Mimi niliumizwa tu na polisi. Guess sasa Kenya naombeanga mwenye aliniumiza, naombanga vibaya sana. Na hiyo message ingeza fikia tu Mungu, aisee, unaweza fanya mbaya. So that's not my message. My message ni moja. Mbona mnatumika vibaya? Tuanzie hapo. Hawa watu wanatumika vibaya, hawa polisi ndo wanalipata vibaya. Mbona mwenye anawatumia vibaya asiwalipe kwanza 200,000? Sasa ukiamua kuingia kwa ukarao sahi, utaongana na pesa ngapi? More than 150,000. Na unaingia ulipwe 30k. How? Hebu imagine sasa mtu kama mimi, nimebeba, tuseme mimi ni polisi, nimebeba bunduki naenda kuua mtoto, heji ya mtoto wangu. Hebu imagine. Na ikuwa ni mtoto wangu, tunaanza tena mazishi, hizo vitu zote. Like, how?